Mzozo umeendelea kutokota kati ya serikali na wafanyabiashara wa vifaa vya magari vilivyotumika baada ya mamlaka kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS kupiga marufuku uagizaji wa bidhaa ya baadhi ya vipuri hivyo nchini. Waziri wa viwanda Peter Munya anasema hatua ya serikali ni kuhakikisha tu kuna usalama barabarani, kama anavyotuarifu Enoch Sikolia. Ni hiyo jana tu wafanyi biashara wa vifaa vya magari vilivyotumika walilalamikia hatua ya serikali kupiga marufuku baadhi ya vifaa wanavyoagiza nchini. Our spares are the most preferable by our customers. They are expensive but they are good because they are the original. Lakini akizungumza leo jijini Mombasa, waziri wa viwanda Peter Munya alitetea hatua ya serikali. Those kind of spare parts you can't afford to use old ones, because they won't work. Your brakes will fail on the road and then people will die. Matamshi hayo yakikinzana na iliyotolewa na mafundi wa magari. Kwao, heri vifaa vilivyotumika kutoka Dubai au Japan kuliko vipya kutoka Uchina na India. Unafunga gari inaenda kama mwaka moja, mwaka mbili, lakini mpya hata miezi sita inakuwa ngumu kwetu. Customer wana complain, wafanya kazi baya. It's once we import them because of quality, we make sure that we sell the quality that the people want. Now you made a little money because you bought those cheaper spare parts for your car. What about the general public who are using your matatu, who have died in the road, and the family that cannot afford the insurance, that have to pay bills in the hospitals? Kwa sasa mzozo tu ndio umeanza. Enoch Sikolia, Runinga Citizen, Nairobi.